السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. شكراً لذاتي أشكري من يزمه عز وجل رحمة أمان زيني وكيب نزكيت ونمتنويت محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ومجينا نعيتوا الشيخ شريف سعيد جون جنهيري أتماعي kwa baadhi yenu linaweza lisiwe geni, japo kwa baadhi yenu linaweza likawa ni geni kidogo, lakini kama utaangalia katika historia na biography yangu kwa ujumla utaweza kutambua kwa undani zaidi Sheikh Sharif Said John ni nani na mpaka hivi sasa amefanya nini katika maisha yake. Ndugu yangu Muislamu na usio Muislamu unayenitazama kutoka popote pale ulimwenguni, leo nipo mbele yako kukupa habari na kukutaarifu, lakini pia kukuchambulia kuhusiana na jambo muhimu sana ambalo pengine unaweza ukawa hujalisikia au pengine inaweza ikawa ndio mara yako ya kwanza kusikia, au pengine umesikia lakini nafsi yako imekataa kuamini kwamba haya mambo yapo. Ndio tunafahamu kwamba kuna baadhi yetu ambao Mwenyezi Mungu ametuweka katika standard fulani ya maisha, ambao Mwenyezi Mungu ametuweka katika klasi fulani ya maisha. Tunapokuwa katika klasi ile ya maisha, basi hujiaminisha kwamba haya mambo hayapo, hata baadhi ya wakati kupinga kabisa tena kwa hoja za kisayansi na teknolojia kwamba haya mambo hayapo na hayawezekani. Lakini hapo baadaye yanapotukuta, ya kutukuta, ndiyo tunafunguka na kuzinduka na kuamini kwamba kweli haya mambo tuliyoyaambiwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu yapo na yanatendeka. Ndugu yangu Muislamu na usiku Muislamu unaye nitazama, naomba nilete mbele yako mada ya uchawi, topic inayohusiana na uchawi. Uchawi ni nini na uchawi unafanyaje kazi, na je, uchawi upo kweli kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Baadhi yetu inaweza ikawa ni ngumu kidogo kuamini, lakini amini nakwambia, amini nakwambieni, nasema maneno haya wazi bila ya shaka, pasina wasiwasi wowote, kwamba uchawi, ndugu zangu, upo. Uchawi upo na uchawi haujaanza leo wala juzi. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, wa makafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa sihri, katika viumbe ambao walikuwa wanawafundisha binadamu elimu ya uchawi ni mashaitani. Hivyo basi hawa wenzetu mashaitani wana elimu kubwa zaidi inayohusiana na masala mazima ya kichawi kuliko hata sisi binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wa makafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Hata katika enzi ya Mtume Suleiman alayhi salatu wasalam, Suleiman hakukufuru, lakini mashaitani walikufuru. Yuallimuna nasa sihri. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa matendo waliokuwa wakiyafanya mashaitani hao ni kuwafundisha watu uchawi. Huu uchawi umegawanyika katika aina mbalimbali za uchawi. Uchawi wenyewe, uchawi all together, ni sayansi inayojitegemea. Uchawi ni mpana sana. Kuna uchawi wa vitabu, kuna uchawi wa miti, kwa maana ya miti shamba, kuna uchawi wa kutumia majini na mashaitani. Hizo zote ni aina za uchawi. Kuna uchawi wa bara, kuna uchawi wa pwani, kuna uchawi wa visiwani. Hizo zote ni aina za uchawi na mengine mengi, muda tu hautoshi kuweza kuyaelezea haya yote, lakini nimekuletea kwako briefly kwamba uchawi unatokana na nini, uchawi upo aina ngapi, na je, uchawi umethibiti. Katika karne yetu hii tunayoishi, watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya kichawi bila ya wao wenyewe kujua. Na kwa bahati mbaya sana, baadhi katika hao watu huwa hawataki kuamini wanapoambiwa,
kwamba wewe mbona unaonekana una tatizo linalohusisha nguvu za giza? Wewe mbona unaonekana kuna pahala hapako sawa? Wewe mbona unaonekana kuna vitu ndani ya mwili wako vimefanywa, mwili wako umechezewa na haupo sawa? Kuna baadhi ya watu huwa wagumu sana kuamini kwamba hayo mambo kweli yamewakuta. Nikwambie ndugu yangu, of course sio matatizo yote kwa 100% chanzo chake ni uchawi. Hapana, mengine ni kadari za Mwenyezi Mungu. Mwingine Mwenyezi Mungu anakupa mitihani tu, ai test imani yako, ajaribu imani yako, aangalie uthabiti wa wewe imani yako kwake. Lakini mengine yanasababishwa na mashetani, mengine yanasababishwa na uchawi, mengine yanasababishwa na binadamu tunaoishi nao. Nikwambie hivyo kulithibitisha hili, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe mtukufu wa daraja alijaribiwa na hizi nguvu za giza. Mwenyewe mtukufu wa daraja, kuna wakati Mayahudi walitaka kumjaribu, Mayahudi walitaka kumdhuru, wakamfuata mtu na yule mtu akatengeneza vya kutengeneza. Alifanikiwa kupata unywele mmoja tu ambao ulikuwa ni unywele wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ulipatikana katika chanuo aliyokuwa akilitumia Mtume kuchania nywele zake. Alipoupata ule nywele unywele, akaenda akatengeneza ya kutengeneza, na kwa namna moja ama nyingine Mtume akatikiswa kidogo kiafya kutokana na ule uchawi. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe mbaya, ni kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni, yeye mwenyewe alitikiswa na uchawi, mimi na wewe ni nani tusitikiswe na tusisimiwe na haya matatizo ya kishirikina? Ndugu zangu, haya matatizo yapo. Sasa nini tufanye? Kabla hatujafikia katika swali hilo, ni nini dalili za mtu aliyerogwa? Nini dalili za mtu aliyefanyiwa ubaya? Nini dalili za mtu aliyefanyiwa ushirikina? Yaani wewe hapo ulipo utajuaje sasa kwamba hapana, mimi kwa maradhi haya yanayonisumbua mwaka huu wa 4 wa 5, haya maradhi bila shaka kutakuwa kuna nguvu za giza, nguvu za kishirikina ndani yake. Wewe hapo ulipo utajuaje sasa kwamba hapana, mimi kwa haya maisha ninayoishi, kwa hizi dhiki nilizokuwa nazo, hizi sio dhiki za kawaida, hapa kuna mkono wa mtu ndani yake. Au kwa hii ndoa niliyokuwa nayo, hizi heka heka na misukosuko ninayoipata ndani ya hii ndoa, hapana, ndani ya hii ndoa kuna vitu, kuna mkono wa mtu, kuna nguvu za kishirikina zimeingilia kati, ndio maana mimi naipitia haya ninayoyapitia. Nini dalili ya mtu aliyefanyiwa ubaya? Dalili ya kwanza ya mtu aliyefanyiwa ubaya kitaalamu ni kwamba mtu huyo hatoweza kupata usingizi wa utulivu wa amani wa moja kwa moja tangu anapoweka ubavu wake kitandani mpaka anapoamka. Dalili ya kwanza ya mtu aliyerogwa ni kukosa usingizi wa amani wa moja kwa moja anapolaza ubavu wake kitandani mpaka anapoamka. Usingizi wake unakuwa ni wa kukatika katika, usingizi wake unakuwa ni wa kustuka stuka, hapati ule usingizi wa utulivu kama vile anavyoweza kupata mtu mwingine. Dalili ya pili kuthibitisha kwamba wewe unayo baadhi ya majambo ndani ya mwili wako ni kuota ndoto mbali mbali. Somo la ndoto nalo pia ni pana, lakini nieleze tu in general, kuota ndoto mbaya, kuota ndoto za kutisha, kuota ndoto za wanyama wakali, kuota ndoto za viumbe ambao si binadamu, viumbe tofauti tofauti, kuota ndoto za mtu unamwona anakujia akiwa amevaa nguo nyeusi, mtu anakujia akiwa amevaa nguo nyeusi. Unapopata ndoto ya namna hiyo, basi tambua ya kwamba kuna pahala wewe kuna mambo ulifanyiwa au unafanyiwa. Kuota ndoto upo katika vita, unapigana na watu vita vikali sana. Kuota ndoto upo makaburini, katika mazingira ya makaburi. Unapoota ndoto za namna hii, tambua ya kwamba kuna pahala kuna mambo yanafanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe ndugu yangu uliyekaa hapo. Hizi ni dalili kwa uchache tu, lakini pia dalili nyingine ni wewe ndugu yangu kupata magonjwa ya mara kwa mara yanayobadilika badilika. Yaani leo unaweza ukaamka
usiku unauma hiki, kesho ukaamka unauma kitu kingine, kesho kutwa ukaamka unauma kitu kingine. Mambo yakawa yanabadilika badilika. Haya maradhi yako yanabadilika badilika, lakini kuthibitisha zaidi kwamba wewe umeguswa na nguvu za giza ni kwamba maradhi haya unapokwenda hospitali kufanya vipimo, mawili yanaweza yakatokea. La kwanza, unaweza ukawa unapata majibu tofauti tofauti ya vipimo vyako. Unaenda unapima huku unaonekana una UTI, unaenda unapima kwingine unaonekana una typhoid, unaenda unapima kwingine unaonekana una malaria. Upati jibu moja ya vile vipimo ambavyo umekwenda kupima maeneo tofauti tofauti. Hilo la kwanza, lakini la pili ambalo linaweza kukutokea ni kwamba kukosa majibu kabisa. Kukosa majibu kabisa ya yale maradhi ambayo umeenda kupima. Unahisi una vitu ambavyo tumboni vinatembea, unaenda unapiga ultrasound. Wanachoona madaktari ni gesi tu na hakuna kitu kingine. Wakati wewe mwenyewe unahisi kabisa ninacho kitu ndani ya tumbo langu ambacho kinahama, kinatoka kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia. Ukiwa na dalili za namna hiyo, ndugu yangu Muislamu na usiku Muislamu, basi tambua kwamba wewe kuna sehemu kuna kitu hakipo sawa. Kuna sehemu kuna jambo limefanya. Lakini pia hata tukija katika maisha yetu in general, maisha yetu ya kawaida, ukiachilia mbali katika afya, maisha yetu ya kawaida, miongoni mwa dalili za kukudhihirishia kwamba wewe kuna majambo ambayo si sawa ndani ya mwili wako ni wewe kuanza kuchukiwa chukiwa na watu bila ya sababu. Unaweza ukaona marafiki wanaanza kupungua, wale ambao walikuwa wanaweza kukusaidia ukipatwa na shida hapo mwanzo, lakini sasa hivi ghafla hawana tena time na wewe, ghafla hawana tena mpango na wewe, ghafla hawakuhitaji, ghafla hawakushirikishi katika majambo yao ya msingi. Ndugu, majirani, marafiki, watu wote wa karibu wanaanza kujitenga kwa mbali na wewe na kukuchukia kama vile hauonekani au kama vile umewatendea mabaya, ili hali hakuna baya lolote ulilowafanyia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kipato chako kinatikisika. Kipato chako kinatikisika. Unaweza ukawa unafanya kazi kubwa, lakini unachokipata hakiendani na kipato na kazi unayoifanya. Lakini la tatu, kipato chako kinakuwa hakina baraka tofauti na watu wengine. Unaweza ukawa una mshahara hata wa milioni mbili kwa mwezi, lakini mwisho wa mwaka ukipiga mahesabu, milioni mbili mara miezi 12, unaweza ukawa una milioni 24, lakini mwisho wa mwaka ukikaa ukiangalia mshahara huoni chochote cha maana ulichokifanya na huo mshahara wako. Ukiona dalili za namna hiyo, basi zinduka ndugu yangu, usijicheleweshe mpaka matatizo yakawa makubwa. Tafuta wataalamu waliosomea, waliobobea katika hizi elimu, ili waweze kukusaidia, ikiwemo sisi wenyewe. Kama huko hapa hapo Dar es Salaam, unaweza ukafika kituoni kwetu, lakini kama upo nje ya Dar es Salaam au hata nje ya nchi, tunaweza tukawasiliana kwa namba hizo za WhatsApp ambazo unaziona hapo, ili tukupe mwongozo wa nini ufanye na nini kifanyike, ili uweze kunusurika na hayo madhila na madhara mbalimbali yatokanayo na nguvu za giza ama uchawi. Wabillahi taufiq, assalamu alaikum warahmatullahi.